السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما فرق صح. Aujourd'hui c'est un jour spécial pour amuser là. On est à Nairobi là. C'est Nairobi, le centre là de Nairobi là. C'est bien, c'est magnifique. On est au centre de Nairobi là. Au centre de Nairobi là, on va être bien, Babiman. Leo ngari tembea mba viva nuruone santri ya Nairobi Nuruone se habari za Nairobi Kasi humjini Nairobi town Mwangali mbabi se habari za Nairobi buatukufu Kasi yunsemeni hunu deja Asimabu ya himna wana ulola pitali raka ujaru mwangalie Shale wari roha speciali ritembe mbabi Rangali mbabi se habari zili yogunu Nairobi زوري زي خبر زاني روبي كمناو زي ما بيت زي لونغونغي سو نجم نجم ما هو نيروبي ما شاء الله سبينا أما قال إمبابي نيروبي زي خبر زاني روبي أم جدو كم سام بابي ما قال إمبابي زي خبر زاني روبي كمناو نيروبي ما شاء الله سبينا سي مانيفيك ليو نغاسي خمجيني نيروبي نغاري تنبيه إمبابي ريستر إمبابي Rengeze habari Mwana mbabize habari za Nairobi Mabisu mabisu Zinoza mba matatu Neze matatu neze haiba Mwana uza ambiansi za Nairobi man Mwana uze haiba Osipaleo neze haiba Za Nairobi Mtugoshi ya ze ambiansi Watukufu leo ngasi hunu Nairobi ngari tembea mbabi Baada ya yunseme nirilo hunu Ya kwenda mbio za hemna mwana ulo mwade hula pitali Mtuonji ya biro noroha Leo samu dingo juwa wakabati za biro Riroha mbabi ritembe mbabi rirenge mbabi ya ambiansi Ya ambiansi Mtulie mwanunga so mjini Nairobi mdonga liya zikhabari za hunu Mwa tukufu Ya bo zikhabari ingi so mufiti Mashallah, mashallah Tukufu nga mwanao zikhabari Usukwa leo samdi kabati biro hunu Mwanunga bo ferie usukwa leo kabati za hazi Madama ezaribeka hunu nga sinayo nsemen Yemna mwana ramu evakiu ya jehunu lapitali Ritungo fanya ze khabari hunu Ze dosye za herangalie Za hula pitani Leosa mdi kabati hazi Maudu dimashi kabati hazi Wala zimari roke Banuri tembe ye tembe Rirengembe za ambiansi Rimone sebubabi Abasa Echai Hapa Nairobi mambo mazuri hapa C'est très bien là, c'est magnifique Vous nous en rongons qui sont bourdes. Amène le monde sali, c'est Khabar Zanairobi. Nous, on a une ambiance. Nous, on a ce Khabar Zanairobi. Monnaie, c'est ambiance. Rimone Senimbabi, c'est Khabar Zanairobi. Gardons Jiabu Haraba, ça revient ma puce. Gari Tembia, on va vivre à Nori. Wanimbabi, c'est Khabar. Monao se mkuhu Monao se mkuhu sa hohwa Shileka kama zombabi se mkuhu Sile se khabari za Nairobi mambo mazuri hapa Nairobi Mambo mazuri
mwanao Nairobi ze habari bibi bwana ono yanundia kuporo matatu matatu ande mabisi yakova hizo wandu sihamba matatu unu sihamba Kiswahili sihamba matatu matatu yanundia urukudu hamba de matatu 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 jamani matatu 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 indo matatu sasa naona jamani wako hapa watu wazuri watu watu kazini hapa bwana mambo mazuri bwana tuko sawa tuko sawa Nairobi Nairobi yo Nairobi mambo mazuri hapa Nairobi mambo mazuri hapa vipi bwana Nairobi vipi shua shua mambo mazuri yo vipi bwana unaonaje Nairobi yo Atukufu ngasi Nairobi manungari tembe yao madama leo samtise birozi baya zaribeka kunu zake mna mwana ulomwado na pitali ritsingonja biro noheya ili evakuyo na harumansi ya saya yabo leo samdi kabati hazi riroha ngari tembe yao rirenge mbabi balas la sos lewonde balancer la sauce samedi harimwa omjiwa Nairobi jijimni banunga sibo harimwe Nairobi ngasi bo harimwe Nairobi hapa mambo si mchezo matukufu sasa mambo mnayaona hapo mambo mnayaona hapo mambo yako mazuri harinji yao buhari vipi bwana mambo mazuri bwana hii ndio Nairobi bwana. Naona Nairobi si mchezo. Hizi ndio boda boda hizi. Hapana hizi ni pikipiki. Pikipiki. Hata boda boda kwa sawa. Okay. Hizi ndio pikipiki kabisa hizo. Okay. What do you mean in saying pikipiki? Pikipiki. Boda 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 na pikipiki tofauti hizo. It's different. You know the speak in English. Okay, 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 brother, brother. We went to school. Boda boda. Yeah, yeah, boda boda. You know What are you advertising? But maybe we can give you something to make your chai chai. Leta chai yo! Leta chai yo! Leta chai! Naona mambo hapo? Mambo si mchezo hapo? Mambo fresh hapo? Chai chai! Mnachukua hamsini hamsini hapo? Haya! Haya yuo! Tulia bwana. Hiyo si nyingi bwana. Unachukua 50 50. Unipatie 800. Oh, ni mko wa 4. 50 50 nipatie 800 mchukue 200 hiyo. Safi. Alete 800 hapo. Alete 800 jamani. Lazima chai chai. Wanayasi lazima mrugu. Hawani kamna. Na 5 euro wa namba chai hapo mambo mazuri hapo. Haya mnamro wani kamna 5 euro. Enamria nembacha hii hai haiba huko Nairobi. Mara hiyo hiyo. Mara hiyo hiyo boda. Mara brother hii ni pikipiki hiyo. Ndio bang. Mambo mazuri hapa jamani. Mnaona Nairobi. Kwa mzuri bro. Okay okay sawa. Asante sana. Mnaona mahela hapa tumechanchi. Okay. Ndio hivyo sasa mnaona. Risari kubadili bana ina mrumi kama sekero. Yaani mbacha hiyo. Hapo sawa. Sawa sawa brother. Watukufu risangari ya faseo madama wananyasi wala wamba lete chai yani ranzi wamba lete chai ya bonga nzo wamba chai lete chai yani mrani kumna senkero umna diero ya ule mbendri ale ile mana rato wabala raka ushanje aina mru bala yani kumna senkero bala ya ule mbahiru watukufu unga mri wanao wano nga si hunu hunu kufu karendelea wose khabari basi hunu Nairobi zendo ngongizo na ambiance hunu ngasi khumchini Nairobi Kenya on est à Nairobi Kenya là maintenant on va parler en français maintenant on va parler en français mes frères et sœurs c'est ici à Nairobi là la situation ici à Nairobi c'est calme c'est très bien c'est magnifique à Nairobi
On est dans le balance la sauce. Dari Tembea Obano. Ri Angalie c'est Khabar. Zane Robiwan. Atkufu. Gamjuri Samihi Manangar to Kause Kameram Babi. Ibim Dangalia se Khabar Zane Robi. Arjo Kausam Babi se Kamera. Ilim Dangalia Ambias. Basangaturongo Waye Shihatu. Lewo usiku special ngasiho mjini kuno town yani karamba town ishfaransa garjomba ndo centre kunundo town vipi bwana mambo mazuri yo naona vijana hapa Nairobi mambo mazuri hapa Nairobi hapa yani ngasiho town na ho town yani yabo hapo ndo centre tasibo hari mwe Nairobi hari mwe centre ya Nairobi Sukwa leo ngari tembe yao Madama ezarive hakunu Usukwa leo ze biro ziba lopi ya ngabo feti Ngabo feti hunu Nairobi Nezarive hakunu Nezake mna mwana ulo lapitali Ritingonji ya biro noroha Iliafanyi wa evakuasyo ya bili Yabo leo ngasi harimwa Utembez Ngasi harimwa utembez Ngasi ho Nairobi hunu Le mahala hi ambiance garjo hangaliya ri avance indir tsengele ye buhari ngamduru samya mondon tsengele ula kuluye magar ngasi yamvile ani bese ki faransa on va dire en ville yani town hapa ngasi ho town garjo kumni kanishi ngere satsene na tsiale yabo o arjo kumni kanishi portugais garjo kausa mwangaliye mbabi ye Nairobi Aya, joka usambabi Mwangalie e Nairobi Nairobi nzuri Mambo mazuri hapa Mambo ni mazuri mazuri Nairobi Imetulia kabisa Garjoka usai kamera Mwanawe Nairobi zendrongongizo Njema njema Zituli ya kabatifijo Nairobi Zendrongongizo shua shua Zendrongongizo barabara Hari mwaye Nairobi Kamjo hangalia ze khabari Hiyo mambo hiyo Zendongo hunu nkiso mufiti Vanunga siho Mwonao ze khabari kamanunga siho mjini Nairobi Gasiho town Hununde centerville Hamvila Nairobi baraka Nairobi ni nzuri Nairobi C'est magnifique Watukufu Ngasi banu Ngari chungo zungulia Inu Nde centre Ya Nairobi Abasa ngamduri samiri kause kamera mbabi Richi kause mbabi Riendele mbabi Ilimwone se khabari Gari avanseo Iliri tengele mbabi buhari Na mwanzo ninjie buhari swafi hule magari Ne santri buhari hun Iliri wone se khabari za Nairobi Mishkaki ta ilu wano Mwana wazo mishkaki Ze brochette Ze brochette mambo mazuri hapa Nairobi kumchezo Ukitaka kitu yote unapata hapa Yani Haina utahao ngisho Nairobi Ze khabari ngisho na haiba Hunu Nairobi usukwa leo fundi ngu tembeyo Hauka Ali Ibnu Abi Talib harambi ya ukana Na mjibi ze mbabi ze roho Mburibishe mbabi ze roho Haukaye roho ikauto jiko santre Mambo hapo mazuri unasikia hiyo Hapa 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 Oja mambo hapo Lazima vijana hapa Tusongeye kidogo hapo vijana Wanasema hii tatu Tatu mia Ndo hiyo sasa Na mtukue hiyo tatu mia Minambiwa tatu mia Mtu atukue kitu hapa Sijui kama niko na kitu hapa masina
ameenda. Anasema atatumia. Mtu achukue. Wewe nipatie 50. Nipatie 50 yangu sasa. Atatumia. Wewe chukua 50. Umpatie 50 jamani. 50 baba. Wewe chukua 50 umpatie 50 hiyo. Na kuna soda hiyo. Hey, chai hiyo, chai. 50 50. Haya, 50 50. Watukufu. Dasi huko mjini Nairobi bano. Gari tende yao. Shangabo wala majoni kao. Mambo mazuri hapa, mambo mazuri. Eh, tunaona ngoja tuje. Ngoja tuje. Mambo mazuri hapa. Si mchezo, mnaona vijana. Vile wanafanya mambo mazuri. Ngoja tuwapatie soda vijana. Vijana lazima wapatiwe soda. Lazima wakunywe soda. Ngoja. Lazima wakunywe soda vijana. Ngoja, si soda nyingi sana. Si nipatie 100, uchukue 50, mpatie 50 hapo. Vijana lazima. Lazima tukunywe soda. Wanamnaji bana. Wakunywe mkate. Haya, lete hiyo 100. Chukua 200 hiyo. Asante. Nairobi hapa. Watukufu. Gambonao kainude Nairobi. Nabanu. Salama. Ehe, bibi badada, mambo mazuri. Mambo poa poa. Mambonao watukufu. Risari nchi ya Buhari harimene Nairobi. Zikabari ngizo shua. Ali ibn Abi Talibi radiyallahu anhu amba ukana. Rawuhu lkuluba fa inna lkuluba idha kallat amyat. Na mdoburdi shambabi ze roho. Mwefurahi shambabi ze roho. Baye roho. Ekaya huto. Chiko santere na nrongo mugi mubia. Kutila wakato urepoze. Wa ujibu ambabi ya roho ya ulemewa. Lazima. Tu tembe kidogo. Naona. Nairobi hapa mambo mazuri. Tunaona. Maskari wako hapa wa. Wanachunguza. Wanangalia mambo ya security. Mnaona. Mambo mazuri Nairobi hapa. Security ni nzuri, amani iko. Maofisa wako hapa. Ye mapolisi ne mashatarmeri. Wabirili yao ye amani ya hentu. Yewe. Ilirti jenda hule. Kartuanzari homo haku ushabanu gasi. Harimwa ye santr. Gaso harimwa ye santr. Ya Nairobi. Usikuwa leo garitembe yao mbabi hunu Nairobi. Madame Agassina, une semaine, il y a eu son jia bureau dans l'hôpital de Noroha. Il y a eu un petit arrivé à Hounou. Il y a eu un homme à Mona en Europe. Mona en Europe, il y a eu un homme à Haïba. Henim Halawabi en Watsungo, who's a business. Henim Halawabi en Watsungo, who's a Biachara, and a Fijo, and a ambiance in Haïba. Henim Halawabi, our talkers as in Watsungo, who's a Fijo. Ye Nairobi, no, mashallah. C'est très magnifique. Watukufu ngamona waze khabari banunga siku hari mwe Nairobi. Yinunde centre ya he Nairobi. Zendongo ngizo nje mahunu. Lewo samtiri roha ngaritembea wa mna hindu. Kartuanza rirenge wakati mwinji. Walari renge sekundizi nji. Madama. Lewo usiku wa ujibi wa mbabi ritembe mbabi. Au kana eswahaba ndi ya rambi ya Ali ibn Abi Talib. Lazima mriado jibu ambabi ya roho. Watina madhambi. Au kana yinu roho. Yinu nafusu. Kena ukirifundi. Au mru wa dini ya toto wa mawaidho na dini na haziata watike wakati wa urelaxe. Wa utembe ambabi wa ufumu ambabi. Yinu roho. Yinu nafusi. Na roho jardin. Lazima itembe ambabi. Watukufu ngasi hunu Nairobi, ngasi na yun semene, ngasi hunu Nairobi. Yavonga mjua waka rihanti ze hazizahatu, umahala riko ukaya, rihanti ze hazizahatu Dubai, rihanti ze hazizahatu umahala pia riko ukaya, rija uharimwenti ya Kenya Nairobi. Ngasi na yun semene hasibabu ya kemnamua na mtiti ulo mwade, rambe hako lapitali, yanzo ya avakielo, mahala hunroaji. Yabo rinji ya biro na biro hata leo samdi kabati za unji ya biro walaza dosie lazimari rohe ritembe mbaka matukufu ababa sa sihali abo ngarjoku mlahani sihali abo ngarjoku mlahani rimbushiri ya ineza kheri
de Chabanou. Gardons mon estanusé, Kabariban. Amona au Kabanouga, Sohari, moi, et centre. La Sohari, moi, et centre, y'a Nairobi. Mon estanusé, côté son tipia. Amona au Se Kabari. Se Kabari, qui sont Chema Chema. Amona au Gassibohari, moi, centre, y'a Nairobi. Mwe santri ya Nairobi Buhari autembea Nilili kidiomba Arwonawo ye makari nefito Basi Buhari mwe Nairobi watuku Wanama wa Islam Viku bwana Baba mazuri yo Wanama wa Erdarasa Ye biro ya Erdarasa Gaitoka uhansi wa usiku wa leo inusamedie biro Nane lebo njiri wa Erdarasa la heze mambro Litoka ufanyi hadupa iti haleabo Garijo ulichangaza usiku Se mambro haina shefu wa mambro Yajoka ujili vya yebie Haujab Dubai Ikawa ngarijoka ufanyi lebo njiri wa ilo harimwa Yebiro ya hatu iho Dubai Yebiro nku generali ya Erdarasa Gaitoka uhansi wa usiku wa leo Ye biro general ya Erdarasa itoka kwende sa zemambru zonzi pia itoka ubeli ya 100 person 90 ya wana washe na 10 person ya wana ume ye biro yonge hansiwa wele wa samedi insha Allah ye kaisa yi hansiwa nga itofungu wa usiku haina shefu wa mambru wajoka huja Dubai terifanya lebunjilo la hatu Dubai harimwa ye biro ya hatu yuko Dubai insha Allah taala shande zonzi kuzijao Imanazen tuzinu unga sina Nairobi Gamjuwao ezaribe kakunu unga sina yunsemen Watukufu gamjuwao ezaribe kakunu Izo tinrongo zaha ngu mimi wa miche Shaizo za hatu sontipi ya Erdarasa Ika wonga sina mnamwana Ya zalo ya wuga shaifuba Rambahi za jola pitali Ya jafanyo operasyon Shae madoktori kwa tushinda wafanyo operasyon Gebido ya evakuyo la vehwanti nroaji Ya wala si my president Erdarasa kana ujwarantsi mna mwana mtiti kulohari madanje waturi dirichuka richa Nairobi jiritunde habari zake mna mwana huo semeni ya kamili basi jumotonji ari mabiro na programme ze habari zake mwana huo ni madoktori shale wa samedi hunu ferie samedi dimanche kabati hazi kabati za biro wala za dossier riroha ngari tembea basi buhari mwe Nairobi Gasi Buhari mwe Nairobi. Watukufu Gasi Buhari. Bari tohangalia mbavi mananga Gasi Buhari banu. Kamonawo e ambiance. Kamonawo e haiba. Watukufu inirti jorenga wakati mwinji. Ze khabari za Nairobi ngizo mufida. Ze khabari za Nairobi ngizo mufida. Ze khabari za Nairobi ngizo mufida. Masha Allah. Bonunga soharima le jiji la Nairobi de ambiance ya Nairobi abasanga tuzi yabo vipi bana rangalie baba hamia yabo riziyeri le mbahindu lazima ntsahe mba restora banu gochuo kunu ze restora za Kiislamu ze restora za Kiislamu izongizo zinji banu haini mahala ngoto parisa ze restora za Kiislamu Nairobi Hauko wa islamu ngo wenji ineze restora za hao Ili Ritoutua Ritie haiba Ili rjua humlahani tihale yabo Ngarjou tsengelea tsengelea Ili ritahimba restora banu Rile mnahi nurijibiwe banu Ritua humrati nibu watukufu Rijero nane uharimu edarasa bo masihu insha Allah Rijero nane uharimu wa edarasa Rijero nane oharimu wa Erdarasa Rijero nane oharimu wa Erdarasa Yabo Abasa ilu lazimari mrongoza ene kiswahili Huni kaudori liu Lazima mwelewe mbabeshi swahili Hapa ni Kenya Nairobi Mambo mazuri amani imerudi Hakuna mandamano wala hakuna vurugu wala hakuna matatizo Hapa ni Nairobi sasa Mambo ya koshwari Hakuna matatizo
hakuna maandamano wala furugu. Mambo yamekuwa shwari, mambo yamekuwa shwari, mambo yamekuwa mazuri. Hapa tuko Nairobi, jiji la Nairobi mjini kabisa. Ukiingia hapa utapata amani, hakuna maandamano wala furugu wala fujo. Mambo yote yamekuwa shwari, mambo mazuri. Ukitaka kuja Nairobi unaweza kuja, utapata kila kitu, amani. Mambo yamekuwa safi, tena mambo yamekuwa safi safi kabisa. Wala usiogope, wala usiogope kitu kwamba vipi Nairobi kuna vurugu, hakuna vurugu wala maandamano wala fujo. Ujue kwamba amani imesharudi sawa sawa, wala usikue na wasiwasi. Unaweza ukaja Nairobi ukazunguka mchana usiku, wala hupati matatizo yoyote, wala usijiulize kuna mtu atakusumbua wala atakufanyia nini. Hakuna mtu atakuletea matatizo yoyote Nairobi. Watukufu yaborika humnika nibabeshi Swahili ya ukana gasi hulu Nairobi amani nda ilio kabati fijo la manifestation ya maandamano ya doka ya zensihu za viraizo kabati le fijo kabati kabati fijo ngabu amani mrungu zungulio taratibu guzungulio ha amani na kheri kabati mrujo kutabisha wala kabati mrujo kutini ya matatizo wala kabati mrujo ujo hufanyili ya mushkila. Mkasi wosi mamona wosi kabari za Mpesa, hizo Mpesa, mambo ya Mpesa ukitaka, zile ni maofisi. Watukufu wakheri ya wabasa ilirjo humlauliani rimrongoze ni mbabi yeshi Portuge neshi Portugal neshi Brazil ermao ermaonj amigu. Hoje estou aqui em Nairobi. Tudo coisa está muito bom. Tudo coisa está muito bom. Se você quer uma coisa, você pode vir aqui. Aqui em Nairobi, você vai apanhar tudo coisa. Tudo coisa. Tudo está. Está aqui. Tudo coisa está aqui. Nairobi. Nairobi. Está muito bonito, está muito bonito, está muito calma. Não tem problemas, não tem problemas. Watukufu iliri tujumrengani wakati mwinji kamjouri samigi haukana garjo humlahani banu iliri tautsahambaba hanu rilemba hinru kamono yamfu angechoka handi sahunya banu yamfu angechoka handi sahunya banu. Brother, sisters, now we can go to it. Now we can go to it because I'm very hungry. I'm very hungry now. I want to go to it. Now, I want to go to it because I'm very hungry. Yani. Je vais aller manger parce que j'ai faim. Parce que j'ai faim. Gasso hari moye centre ya Nairobi. Nairobi ngar tsongo sungulia. Watukufu ngar tsokum la hani banu. Jerwana no hari me darasa wo masihu. 21h ou 20h30 inshallah. 20h30. 20h30 ou 21h. Na rodane ko hari mo e darasa. Nairobi, Nairobi. Bibi sister. Mambo mazuri huko. Mambo sua. Mambo mazuri. Haya. Yabo, vipi bwana? Mambo sua huku. Si mchezo. Mambo. Naona. Mambo si mchezo. Mambo mazuri. Naona mambo vile yako. Si mchezo Nairobi. Hii ndio Nairobi sasa. Garjo warantsi yabo. Hili richero nane uharimwa edarasa insha Allah imanari sari tembe ya ngari tembe yao ya Nairobi. Ngio na ladha, ngio na ambiance, ngio na ambiance, ngio na habari. Nairobi, hii ndio Nairobi. Mambo yamekuwa mazuri hapa zenrongo ngizo njema njema. Nartungo henda nuhenda nartsaibaha nurile buwa tukufu
atampaka da abogar to ulahana rijero nane bwana ah bibi bwana mambo mazuri ah mambo mazuri mambo mazuri mambo sare Nairobi yo kabisa unaonaje Nairobi sasa ah Nairobi naona mambo karudi vile vile unaona mambo amerudi amani hakuna vurugu ah mna wala maandamano wala nini hakuna ah mimi nakaona hivi ile kwa hakuna ah unaona mambo mazuri mazuri unaona maoka wenzangu sioni hapa sasa hiyo ndio mambo mangumu naona hiyo sasa ndio unaona mambo mazuri hiyo sasa sio eh sinaona hapo watu wengi wanakufuata hapo ah sasa na watu wanakuangalia hapo tu unafurahi hiyo hiyo tuko kwa mtandao leo tuko kwa mtandao hapo ah ndio Nairobi tuko sasa ndio Nairobi hiyo endelee hivyo hivyo sawa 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 sasa hivyo hivyo unaona vijana hawa hii ndio Nairobi bwana unaona wasanii wakubwa hawa mtandaoni wote unaona vijana hapa Nairobi Nairobi mambo mazuri Nairobi mambo yamekuwa shwara kuna furuku wala maandamano ah maandamano kutoka hiyo sana maandamano naweza kuja Nairobi ndio Nairobi sawa Nairobi sawa sawa kama sabuni ya sawa unaona watu wanakupelekea mambo wana love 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 hiyo wanafurahi tena waambie hapo watu wa Nairobi wote Nairobi Nairobi hiyo Nairobi hiyo ndio sana Nairobi hiyo asanteni bwana watukufu kamjauri samigi Ritsai baba hanubanu rinjirile restaurant hiyo si ni restaurant yes. Kuna ugali nini yupo basi natafuta mzusamia ukanga mtaru mbara restaurant banu ni le ugali mbendwa kwa ugali yani sima au ugali na yo ugali ndio ntukanza ni laba hamba usima ugali yo hamatama la ngano ngano ya tama iko upigwa mrasinga radio chazata uyo kode hila Shakula shamfu, shakula shasante shangwa ugari. Naronane kwa tukufu, banga mchiyomba restora banu. Ni lendo nronro, ni chibiwe mbabi. Banga si Nairobi ngartembe yao. Hautimi zindokana, kasina yun semeni, rangu nilu yohunu. Yun semeni, ezani peka kunu, lasi sonti pi erderasa, yake mna mwana rambeka kunu lapitali. Yamzwa fanyo operasyon, ima doktor watu ushinda. Wanzomu evakuye nzinroaji Sijari juweze dosye Yinseme ningartungonji ya biro nolawa Lewo samedi kabati biro Riroga ngaritembe yao mbabi Rijibiwe mbabi Pakarti mizin rogo zahem na mwana wa izan tibuzin Rijo ureja yi Dubai inshallah Ne biro Ku generali ya hiir darasa Nga ijo hansiwa lewo samedi Ijo bali ya sam person Nga ijo hansiwa lewo samedi inshallah Ikeise hansiwa Nga ijo fungu wa osiku Waheze mambru mazefu waheze mambru Rijoka hona na Dubai Harimale bunjiri yokula hatu rijoka uka Dubai Wajoka za nusiku wahe majilisi ya Paris Ya joka Pierre Fittistin Ne majilisi ya Marseille Ne majilisi ya joka uka Ihoren Nana Dunkerque tena Wataha wa wafage majilisi Dunkerque Na tuluzuba wataha Wafage majilisi wa rijuliza Hata mpakada abo garjoko na narmweda rasaba masihu Yesi mgari nikeza khir Yesi mgari nikeza baraka Watukufu wa khiri Barjoonana assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh merci beaucoup merci beaucoup merci watukufu rimlahani ngasi hunu Nairobi c'est ambiance za Nairobi lamzonao ne haiba ya Nairobi zendrongongiso chema chema mashallah zendrongongiso chema chema naronane wakati ujao harimwe darasa bomasifu inshallah